I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. No. It is very shameful for you to accept that. Always. I want problems. Always. Shama boy, kwani leo shida nini umekasirika hivyo? Ati nini umekasirika? Kwani unacheka? Unacheka saa hii? I want problems. Musikini tuza financial bill. Isabuni tulinunua shilingi 20. Isabuni. Sasa isabuni ati ni shilingi 40. Isabuni sasa ni shilingi 40. Asiye tu ninafanya nalii. Hata kama ni financial bill, tuta reject. Ruta yetu tuchukua sisi kama watu wajinga. Isabuni shilingi 20 tunanunua shilingi 40 kwani sisi ni wajinga? Kwani sasa sisi tuko Uganda? Sisi tuko Uganda sasa hii. Hata kama ni financial bill, lazima tuta reject. Lazima tuta reject, ukubali, usukubali, tume reject. Mandazi tumenunua chapo ya shilingi 20, ilikuwa shilingi 10 kitambo. Umesongesha kila kitu, mandazi ya kuna shilingi, mandazi ya kuna shilingi 5, mandazi ya shilingi 10 kuendelea mbele. Hiyo ni michezo. Hiyo ni michezo. I don't want peace. I want problems, always. God have mercy upon us. No. It is very shameful for you to accept that. Always. I want problems. Always. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. No. It is very shameful for you to accept that. Always. I want problems. Always. Ruto. Hii chumbi tulinunua hii chumbi shilingi 5. Shilingi 5 hii chumbi. Surely sasa iko kwa shilingi 20. 20 bob sasa hii chumbi. Hata kama ni financial bill, lazima tuta reject. Lazima tuta reject, ukubali usukubali, tume reject. Mandazi tumenunua chapo ya shilingi 20, ilikuwa shilingi 10 kitambo. Umesongesha kila kitu, mandazi ya kuna shilingi, mandazi ya kuna shilingi 5, mandazi ya shilingi 10 kuendelea mbele. Hiyo ni michezo. Hiyo ni michezo. Shama boy, kwani leo shida nini umekasirika hivyo? Ati nini umekasirika? Kwani unacheka? Unacheka saa hii? I want problems. Musikini tuza financial bill. Isabuni tulinunua shilingi 20. Isabuni. Sasa isabuni ati ni shilingi 40. Isabuni sasa ni shilingi 40. Asiye tu ninafanya nalii. Hata kama ni financial bill, tuta reject. Ruta yetu tuchukua sisi kama watu wajinga. Isabuni na shilingi 20 tunanunua shilingi 40 kwani sisi ni wajinga? Kwani sasa sisi tuko Uganda? Sisi tuko Uganda saa hii? I want problems. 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 I want problems